Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu tena siku nyingine tuweze kujifunza maneno ya Mungu. Leo tutakuwa na maswali na majibu, na maswali na majibu yanatokana na somo letu ambalo tumekuwa nalo kwa session mbili la anguko la mwanadamu, ambao wamefuatilia. Tumekuwa na somo la anguko la mwanadamu part 1 na part 2. Kama hujatazama hakikisha unatazama, kuna vitu vingi ambavyo Mungu atakusaidia kujifunza. Sasa kutokana na maswali mengi ya watu, tumeona tufanye leo session ya maswali na majibu ili tuweze kujibu maswali mbalimbali ambayo yamekuwa yakiwapa watu changamoto katika somo hili la anguko la mwanadamu. Kwa nini mwanadamu alianguka? Kuna maswali mengi. Kwa hiyo tutaenda kuangalia maswali mbalimbali ambayo watu wameuliza, na naamini utajifunza, na itakuwa ni kipindi kifupi sana. Naamini utakuwa pamoja mwanzo mpaka mwisho. Kama hujalike video, hujasubscribe, hakikisha una subscribe. Kama uko YouTube, kama uko Facebook, hakikisha una comment chochote, na Mungu atakubariki sana. Kwa hiyo tutaangalia maswali na majibu kuhusiana na anguko la mwanadamu. Kumbuka katika masomo yetu yote mawili tumekuwa na hii presentation ya jinsi gani mwanadamu ameanguka, na kama hujakuwepo, naomba nifanye recap kidogo ya tulichokizungumza in summary ya masomo haya mawili. Tukasema ukisoma katika kile kitabu cha Mwanzo, hapo mwanzo tunasema Mungu aliumba mbingu na nchi. Kwa hiyo tukarepresent kwamba Mungu aliumba dunia ambayo ni mbingu na nchi, lakini pia baada ya Mungu kuumba mbingu na nchi akamfanya mwanadamu, ambao mwanadamu wa kwanza alikuwa ni Adam. Kusoma ile Timotheo anazungumza kwamba Adam aliumba kwanza, kisha mwanamke akaumbwa baadaye. Kwa hiyo Mungu akamuumba Adam, na baada ya kuumba Adam, kumbe kusudi la kutengeneza dunia na kuimba dunia ilikuwa ni kwa ajili ya kumpa mwanadamu aitawale. Ukisoma katika ile Zaburi ya Biblia inasema kwamba Mungu kawapa dunia wanadamu. Kwa Mungu amewapa dunia wanadamu, Mungu akampa dunia wanadamu, akamwambia ukatawale. Ukisoma ile Mwanzo 1:26-28, aliumba dunia, Biblia inasema akampa mwanadamu akatawale ndege na samaki na kila kitu kilichomo ndani ya dunia. Kwa tukapresent kwa mchoro kwamba Mungu akampa dunia mwanadamu, kwa mwanadamu akawa na utawala. Tukasema kwamba hizi zina present nini? Utawala ambao Mungu amempa mwanadamu. Kwa Mungu ndio mwenye mamlaka yote, lakini amechagua kumpa mwanadamu utawala. Na ni kama wewe unanunua zawadi, unampa mtoto wako au ndugu yako ama jirani, unamwambia sasa, chukua hii ni ya kwako, fanya unachotaka kuona, fanya chochote ambacho unaona ni sawa. Kwa kampa dunia mwanadamu, na kumpa dunia mwanadamu ambaye ni Adam, na baada ya kufanya hivyo akamuumba sasa Hawa kutoka kwenye ubavu wa Adam. Na maana Hawa walifanywa kutoka kwenye ubavu wa Adam, akamwambia nitakufanyia msaidizi wa kufanana na wewe. Na usaidizi ulikuwa ni usaidizi wa nini? Tulisema ni usaidizi wa kutawala. Kwa mwanamke aliumbwa ili amsaidie Adam kutawala dunia, lakini dunia mwanzo alipewa Adam. Baada ya dunia kupewa Adam, nasema Mungu alimpa agizo mwanadamu kwamba mti wa katikati ya bustani usile, ukila tunda hakika utakufa. Shetani akapitia, ambaye alikuwa kwa nyoka, akampitia kwa Hawa, akamshawishi, akamdanganya. Hawa akaenda kwa Adam. Tukasema Adam alikula tunda kwa mapenzi yake mwenyewe, kwa kuamua, wala kudanganywa. Na baada Adam kula tunda, ndipo dhambi ilipoingia, ndipo mauti ilipoingia, na hii ndio tunaita anguko la mwanadamu. Tunasoma katika ile Warumi 5:12 nasema kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na kwa hivyo mauti ikafikia wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. So leo tupo kwenye maswali na majibu ya masomo ambayo tumekuwa nalo katika session hizi mbili. Kama hujatazama session hizi, kisha unatazama, na Mungu atakubariki sana. Sasa kuna mtu ameuliza swali la kwanza ambalo limeulizwa, tutaenda kuangalia maswali mbalimbali kwa kulingana na muda ambao tutakuwa nao. Swali la kwanza, huyu mtu ameuliza kwa nini Mungu alikubali kumwacha Adam na mke wake wale tunda na kuanguka. Anauliza kwa nini Mungu alikubali kuacha Adam ale tunda na kuanguka. Kwa nini asingewazuia? Kwa nini kama Mungu anajua kila kitu asingewazuia, asingewaambia sasa msile? Kwa nini Mungu aliwaruhusu Adam na mwanamke kula tunda? Ukisoma ile Mwanzo 2 mstari wa 16 na 17, tunaona Mungu anatoa onyo la awali kabisa, akimwambia Adam kwamba matunda yote unaweza kula, lakini ile tunda usile. Kwa Mungu, tufahamu kwanza ile Mungu amemuumba mwanadamu kwa mfano wake. Biblia inasema Mungu akasema na tumfanye mtu
kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Sasa katika moja wapo ya characteristic za Mungu, Mungu ana kitu kinaitwa free will, ana utashi wa kufanya maamuzi. Kwa hiyo amemuumba mwanadamu akiwa na utashi wa kufanya maamuzi, wa kuweza kuchagua ni kitu gani anataka kufanya, ni kitu gani hataki kufanya, kwa sababu ameumba kwa mfano wa Mungu. Na free will, utashi huu una faida kubwa kwa mwanadamu na kwa Mungu, kwa sababu Mungu ni pendo na anataka anaonyesha upendo wake kwa njia mbalimbali. Uwezi niseme hivi, hakuna upendo pasipo utashi, hakuna upendo pasipo machaguo. Yaani uwezi ukasema sasa namuumba mwanadamu aonyeshe upendo wangu kwangu kwa uhuru, kama hujampa utashi, hujampa machaguo aamue kuchagua ama kutokuchagua. Kwa hiyo Mungu alimpa mwanadamu machaguo. Hakuna upendo pasipo machaguo, hakuna upendo pasipo chaguo. Ukisoma ile katika Kumbukumbu la Torati 30 mstari 19 na 20, Musa akati anamaliza huduma yake hapa duniani, akawa anawahusia wana wa Israeli. Kuna maneno akasema pale Kumbukumbu la Torati 30:19 mpaka 20, anasema nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimeweka mbele yako uzima na mauti. Huyu ni Mungu anazungumza kupitia mtumishi wake Musa, anasema nimeweka mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako, kumpenda Bwana Mungu wako, kutii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndio uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyowapia baba zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo kuwa atawapa. Kwa hiyo tunaona hapo Mungu anazungumza kwamba nimeweka mbele yako vitu vya kuchagua, nimeweka baraka, nimeweka laana. You have to choose. Utashi wa mwanadamu ndio unachagua kukubali kumtii Mungu ama kutomtii. Kwa Mungu alimuonya Adam, sio kwamba Mungu aliwaruhusu, akamwambia kwamba ukila utakufa, lakini kwa sababu mwanadamu Mungu ana utashi, Mungu hawezi akaoverride utashi wa mtu, akaoverride utashi wa mwanadamu. Mwanadamu amepewa chaguo, amepewa chaguo kumchagua Yesu ama kumkataa. Hiyo ni chaguo lako, lakini Mungu ametoa wokovu kwa wote. Mwanadamu ana utashi wa kuchagua kwa sababu umeumbwa katika mfano wa Mungu. Na nimesema hakuna upendo pasipo utashi. Hivyo Mungu kuhusiana na swali kwamba kwa nini Mungu alikubali kumwacha Adam na mke wake wale tunda la kuanguka? Hapana, Mungu hakubali kuacha, aliwaonya mapema, na hata baada ya kuanguka pia Mungu akawapa njia ya wokovu, jinsi gani wanaweza kuokoka kupitia Kristo Yesu, ambao ni somo ambalo tutaenda kuiangalia pia katika session zinazofuata, jinsi gani sasa Mungu alimsaidia mwanadamu kumuokoa kutoka kwenye anguko ambao alikuwa ameanguka na kumtoa na kumrejeshea mamlaka ambayo alikuwa nayo mwanzoni. Tusome ile katika Luka 19:10 ya kwamba mwana Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Kilichopotea wapi? Tulisema kwenye bustani ya Eden, ambapo cha vya msingi ambavyo vilipotea ilikuwa ni uhusiano na utawala. Mwanadamu alipoteza uhusiano na Mungu, ambao kama una uhusiano na Mungu ina maana hakuna uzima, kwa sababu ndani yake ndimo ulimo uzima, na uzima ndio nuru ya watu. Na kama una uzima ina maana una utawala, ina maana mauti imeingia, ina maana dhambi imeingia na magonjwa na vitu vingine. Kwa hiyo mwana wa Mungu alikuja kuokoa wanadamu. Kwa pamoja na kwamba Mungu aliwaonya kwa mapema wasifanye hivyo, wakafanya kulingana na utashi ambao wanadamu wanao. Tulisema Adam hakudanganywa, bali mwanamke alidanganywa, lakini Adam alifanya kulingana na utashi wake mwenyewe. Lakini bado Mungu alitoa mpango wa wokovu wa kuweza kumsaidia mwanadamu. Swali la pili, tunaenda haraka kidogo leo, tutatumia muda mfupi sana. Huyu mtu anauliza, je, kama Adam na Hawa wasingekula tunda tusingekuwa tunakufa? Je, wao wangekuwepo mpaka leo? Anauliza kama Adam na Hawa wasingekubali kula tunda, je, tusingekuwa tunakufa? Ukisoma ile Warumi 5:12 anasema, basi ikiwa kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na kwa hivyo mauti kawafikia wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti. Na Biblia inasema kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Ina maana bila dhambi kusingekuwa kuna mauti duniani. Ina maana mwanadamu asingekuwa anakufa. Ina maana Adam na Hawa wasingekufa. Ina maana wangekuwepo kwa sababu mauti iliingia kutokana na dhambi. Ina maana kama wasingekula tunda kusingekuwa kuna mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wao walianza kama Adam asingekula tunda tusingekuwa tunakufa. Ndio, tusingekuwa tunakufa, wala kusingekuwa kuna magonjwa, wala kusingekuwa kuna umaskini, wala kusingekuwa kuna vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi, mavita na migogoro mbalimbali, kwa sababu mwanadamu angekuwa bado anahusiana na Mungu na angekuwa na utawala wa dunia, na shetani angekuwa sio Mungu wa dunia hii kama ambavyo tunasoma katika Wakorintho wa pili 4:4, na tungekuwa tuna utawala na mamlaka, tunatawala pamoja na Mungu. Lakini mwanadamu alikula tunda, hivyo akaanguka. Kwa hiyo kama asingekula tungekuwa tunaishi
mpaka leo. Swali la tatu, huyu mtu anauliza, mwingine anasema, nini kingetokea kama Adam asingekula tunda? Huyu wa mwisho ameuliza nini kingetokea kama Adam na Hawa asingekula tunda. Huyu anauliza kama Adam asingekula tunda na Hawa angekula tunda, nini kingetokea? Yaani Hawa alivyodanganywa na shetani, alivyompelekea tunda mume wake angekataa kula, nini kingetokea? Kuna vitu mbalimbali ambavyo vingetokea, kwamba kama Adam asingekula tunda, basi dhambi isingeingia ulimwenguni. Hata kama Hawa alikubali kula tunda, Adam asingekubali kula tunda, dhambi isingeingia ulimwenguni, kwa sababu nilisema tokea session zilizopita kwamba Mungu anaheshimu authority, anaheshimu mamlaka, na Mungu alimuumba mwanadamu akaiumba na dunia pia, lakini akampa dunia mwanadamu. Biblia inasema kwamba dunia wamepewa wanadamu, dunia tumepewa wanadamu wenye mwili. Ndio maana hata shetani baada ya mwanadamu kuanguka, bado shetani anamhitaji mwanadamu ili aweze kufanya vitu vyake duniani. Anahitaji mwanadamu aweze kumloga mwanadamu. Ili kwa nini tu mapepo asianze kuloga watu wenyewe? Hayawezi, kwa sababu dunia hii ni dunia ya mwili, na shetani ni roho na Mungu pia ni roho. Kwa Mungu anamhitaji mwanadamu na shetani naye anamhitaji mwanadamu. Ndio maana katika mpango wa wokovu Mungu alimtuma Kristo Yesu katika mwili. Paulo katika sehemu mbalimbali anasema Yesu ni mwanadamu kamili na pia Yesu ni Mungu. Kwa hiyo ukimsikia mtu asema Yesu ni mwanadamu, yuko sahihi. Ukimsikia mtu asema Yesu ni Mungu, yuko sahihi. Kwa usawa huo Yesu ni vyote viwili, kwa sababu huwezi kumwokoa mwanadamu kama mwenyewe sio mwanadamu. Kwa Mungu alimhitaji Yesu aje kwa mfumo wa mwili, akafanyika kuwa mwili, akakaa kwetu ili aweze kumkomboa mwanadamu mwenye mwili. Kwa mamlaka ya dunia Mungu alimpa Adam, ambaye ndio aliumbwa kwanza. Ukisoma Timotheo wa kwanza 2:14 anasema Adam aliumbwa wala Adam hakudanganywa, ila mwanamke alidanganywa kabisa akaingia katika hali ya kosa. Na ukisoma 13 ile 2:13 Timotheo wa kwanza anasema Adam ndio aliumbwa kwanza, ndio akapewa mamlaka ya dunia. Kisha Mungu akamfanya Hawa kama msaidizi wa kumsaidia Adam kwenye utawala wake wa dunia, lakini dunia alipewa Adam, akupewa mwanamke. Ndio maana Biblia inasema kwamba dhambi iliingia kwa mtu mmoja, pamoja na kwamba mwanamke ndio alifanya dhambi wa kwanza, lakini dhambi ya kuingia ulimwenguni kwa mwanamke iliingia ulimwenguni kwa Adam, kwa sababu Adam ndio aliopewa dunia. Natamani mtu wa Mungu uweze kufahamu, kwa sababu msingi ukiharibika ni ngumu sana kufahamu hata namna Mungu alivyokuja kuleta wokovu. Kuna vitu vingi mbele utakuwa hatufahamu hata kwa nini mwanamume ni kichwa cha familia. Kuna uhusiano wa Kristo na kanisa kama kichwa na mwili, au kama bwana harusi na bibi harusi, vitakupita kwa sababu tunashindwa tu kufahamu msingi wa awali wa Mungu alivyoumba dunia. Kwenye kitabu cha Mwanzo Biblia inasema katika Isaya kwamba Mungu anautangaza mwisho tangu mwanzo. Yaani tokea kitabu cha Mwanzo kuna unabii. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 1-3 unapata unabii wa jinsi Yesu atakavyokuja. Tunapata unabii hata wa mwisho wa dunia ambao vyote tutaviangalia katika vipindi vinavyofuatia, lakini kuna nabii nyingi kwa sababu Mungu ameacha siri nyingi kwenye vitabu. Kwa hiyo ukishindwa kufahamu uhalisia huu, kuna vitu vingi vitakupita. Kwa mwanadamu akapewa dunia, lakini Hawa walifanya kama msaidizi. Sasa hata kama Hawa angekula tunda, Adam angekataa, dhambi isingeingia ulimwenguni, kwa sababu Mungu alimpa mamlaka Adam ya dunia, akumpa mamlaka Hawa, na dhambi iliingia ulimwenguni kupitia Adam na sio mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kama Adam asingekula tunda, cha kwanza kusingekuwa na njia yote ya mwanamke kuokolewa. Mwanamke asingekuwa na namna yote ya kuokoka, kwa sababu wokovu umekuja. Adam alikubali kufa kwa mapenzi. Tulisema Adam alikula tunda, hakula kwa kulazimishwa wala hakudanganywa. Alikula tunda kwa maamuzi yake mwenyewe, na tukazungumza mengi. Kama hujatazama naomba ukatazame session za nyuma, kuna vitu vingi tungevipata. Lakini kiufupi, kama Adam asingekula tunda, dhambi isingeingia ulimwenguni, lakini mwanamke asingekuwa na njia yote ya kuokolewa, kwa sababu kwa Adam kukubali kula tunda na akaingia katika hali ya kukosa, kukawa kuna njia ya kupatikana kwa mwokozi kupitia uzao wa mwanamke. Mwanamke mwokozi Kristo asingeweza kupatikana kama mwanamke asingekuwa na mume. Lazima mwanamke angekuwa. Kwa kama Adam angekataa kula tunda, na maana usingekuwa na njia yote mwanamke kuokolewa. Nadhani ndio moja wapo ya sababu ya kwa nini Adam alikubali kula tunda na hakudanganywa. Alijua kabisa hapa hakuna njia nyingine ambayo mke wangu anaweza kuokolewa bila mimi kubali kula tunda. Kwa kala tunda kwa maamuzi yake wala kudanganywa.
alikuwa anajua vizuri anachokifanya na alikuwa anajua madhara ya anachokifanya. Sasa inatakiwa ujifikirie kwa nini alikubali. Kuna sababu ambayo nimekuambia hapo kwamba labda alijua mke wake hana njia yote ya kuokolewa kama yeye asipokubali kula tunda. Swali la 4, twende haraka. Anauliza, kuna uhusiano gani kati ya Adam na Yesu Kristo? Tumesema katika kitabu cha Isaya, Biblia inasema kwamba Mungu anautangaza mwisho tangu mwanzo. Kwa hiyo takitokea mwanzo, Mungu anatangaza mwisho. Na tokea mwanzo tumesema katika kitabu cha Mwanzo hiki na katika hii anguko tunapata unabii mbalimbali wa uhusiano kati ya Yesu na Adam. Cha kwanza, Biblia inasema kwamba Adam ni mfano wa Kristo ajaye. Biblia inasema kwamba Adam ni mfano wa Kristo ajaye. Tukisoma katika ile Warumi 5:14, Biblia inasema walakini mauti ilitawala tangu Adam mpaka Musa, nayo ilitawala hata wao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adam, aliye mfano wake yeye atakayekuja. Nani atakayekuja? Aliye mfano wa Kristo. Na Yesu mwenyewe alijitambulisha kama yeye ni mwana wa Adam. Anasema Luka 19:10, anasema mwana wa Adam alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Kwa hiyo kuna uhusiano kati ya Kristo, Adam na Yesu Kristo. Pia Biblia inamsema Adam kwamba ni mtu wa kwanza ambaye kwa kumtii shetani dhambi iliingia ulimwenguni. Lakini Kristo Kristo ni Adamu wa mwisho. Ina maana kuna Adamu wa kwanza ambaye ndio alikuwa huyo Adamu aliyokula tunda ambao dhambi ikaingia ulimwenguni, na Adamu wa mwisho Kristo ambaye yeye alikufa na akafia kwa ajili ya dhambi za ulimwengu mzima na akazichukua pale msalabani. Ukisoma ile Warumi 5:18, Biblia inasema kwamba basi tena kama kwa kosa moja watu wote walihukumiwa adhabu, kadhalika kwa tendo moja la haki watu wote walihesabiwa haki yenye uzima. Ina maana kwa kutokutii kwa mmoja Adam, watu wote waliohesabiwa mauti, na kwa kutii mmoja Kristo ambaye ni Adamu wa mwisho kwa kufa msalabani, watu wote, dhambi za watu wote zikachukuliwa msalabani. Kwa sababu kusoma Warumi 6:16, Paulo anasema kwamba hamjui kuwa yeye mnajitoa nafsi zenu katika kumtii? Hamjui ya kuwa, Warumi 6:16, hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake katika kumtii, mmekuwa watumwa wake yule mnayemtii, kwamba ni utumishi wa dhambi uletao mauti, au kwamba ni utumishi wa utii uletao haki. Na maana kwa utumishi wa dhambi Adamu alileta mauti, na Kristo kama Adamu wa mwisho kwa utumishi wa utii alileta haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia Adamu alikubali kufa kwa ajili ya mke wake, huku Yesu naye alikubali kufa kwa ajili ya mke wake ambaye ni kanisa. Kwa wote hao walikubali kufa kwa kutii tu, lakini kwa ubaya Adamu aliasi, Kristo alimtii Mungu. Adamu alimtii shetani, Yesu Kristo alimtii Mungu. Lakini Adamu alifanya akijua anachokifanya, akijua madhara, akijua matokeo, lakini alifanya kwa ajili ya mke wake. Pia Kristo alifanya akijua kwamba hapa anaenda kufa msalabani, akijua matokeo kufa msalabani, akijua madhara kufa msalabani na wokovu ambao utaletwa baada ya kifo chake msalabani, lakini alikubali kutii. Lakini tofauti ni kwamba Kristo alikubali kumtii Mungu, shetani Adam alikubali kumtii shetani. Ukisoma ile Warumi 5:12 mpaka 19, pale mtume Paulo amezungumzia sana kuhusu haya mambo. Lakini pia Wakorintho wa kwanza 15:45 kuna kitu pale naomba tuangalie. Wakorintho wa kwanza 15:45 nasema, ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adam akawa nafsi iliyo hai. Kumbuka mtu wa kwanza, na Adamu wa mwisho ni roho yenye kuisha. Adamu wa mwisho ni nani? Ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo uhusiano wa Adam na Yesu, kuna vitu vingi ambao tukiangalia session ya ambao tutazungumzia kuhusu wokovu tutazungumzia zaidi, lakini kuna uhusiano moja kwa moja kati ya Adam na Kristo, kwa sababu picha ya Adam na Hawa ambao mke na mume, ndio Paulo anakuja kuzungumzia kwamba Kristo ni bwana harusi na kanisa ni bibi harusi. Kwa hiyo ilikuwa ni picha ya kumonyesha Kristo na kanisa kama picha ya, pia tunasema Adam na mume na mke ni mwili mmoja, na unajua kwamba mume na mke ambao ni Kristo na kanisa ni mwili mmoja. Pia picha ya kwamba sisi ni mwili wa Kristo inaonyeshwa pale, hata ukisoma ile wa Efeso 1:17 mpaka 22, Paulo anazungumzia kwamba sisi ni mwili wa Kristo. Swala 5,
tumebakisha maswali mawili tu, mawili baada ya hili. Tutaenda haraka haraka tumalizie hapa, tusiache hivi polo ili tuende kwenye masomo mengine mazuri zaidi. Swala 5, kama Adam alipewa mamlaka kutawala, je, mamlaka hayo yalihamishwa kwa shetani moja kwa moja baada ya anguko? Huwa anauliza kama Adam alipewa mamlaka ya kutawala, je, baada ya anguko mamlaka hayo yalihamishwa moja kwa moja kwa shetani? Tumesema tukisoma ile Warumi 6:16, Biblia inasema kwamba yule ambaye unajitoa nafsi yako katika kuwa mtumwa katika kumtii, umekuwa mtumwa yule unayemtii. Yaani mtu ambaye anakuambia kitu, anakuagiza, ukimtii, ina maana wewe umekuwa mtumwa. Kama ukimtii kwenye dhambi, basi utaleta mauti, na kama utumishi wa utii utaleta haki. Adam alikubali kumtii shetani kwa sababu aliletewa tunda akala, wala hakudanganywa, alijua anachokifanya. Kwa kumtii shetani akaingia kwenye utawala, mamlaka ya shetani. Unayemtii unakuwa chini yake. Ukimtii Mungu unakuwa chini ya Mungu, ukimtii shetani unakuwa chini ya shetani. Adam alikubali kumtii shetani, na maana shetani ndio akawa mtawala wa Adam. Kifupi, mwanadamu akawa mtumwa. Ndio maana nasema Kristo Yesu akavaa hali ya utumwa, akavaa hali ya wanadamu, kwa sababu mwanadamu alikuwa yuko chini ya utumwa wa shetani, yuko chini ya mamlaka ya shetani. Na sio Adam tu, na vitu vyote ambavyo viko chini yake, kuanzia msaidizi wake ambao mwanamke pamoja na dunia, vyote vikawa chini ya utawala wa shetani, maana vyote vikawa chini ya utumwa. Ndivyo baada hapo vikaingia vitu kama dhambi na mauti na umaskini na magonjwa na vitu vingine. Kwa hiyo kama huwa anauliza kama Adam alipewa mamlaka ya kutawala, je, mamlaka hayo yalihamishiwa kwa shetani moja kwa moja baada ya anguko? Ndiyo, mamlaka yalihamishiwa moja kwa moja kwa shetani, na Biblia inamtambua shetani. Tulisema, tumezungumza haya yote katika session ya kwanza na ya pili. Biblia inamtambua shetani kama mungu wa dunia hii, na katika session ya kwanza tumeelezea vizuri maana ya Mungu, na tumesema Mungu, kuna Mungu aliumba mbingu na nchi, ambao Biblia inamtambulisha kama Elohim, ambao ndio Mungu ambaye ameumba mbingu na nchi. Lakini kuna miungu mingine. Miungu, inaposema Biblia miungu, inamaanisha kama kupa hadhi ya utawala. Ndio Biblia inamtambulisha. Kusoma Korintho wa pili 4:4, Biblia inasema ambao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wale wasioamini, wasitii kweli ya Injili. Kwa hiyo inamtambua shetani kama Mungu kwa maana ya mtawala, sio kwamba kwa maana ya muumba. Ukisoma katika ile Zaburi, Biblia inasema ninyi ndinyi miungu. Kwa hiyo ilikuwa hata mwanadamu ilikuwa na Mungu kuwapa utawala wa dunia, ilikuwa ni kama wanadamu kama ni miungu, lakini sio walioumba mbingu na nchi ni miungu kwa maana ya utawala. Kwa hiyo Biblia inamtambua shetani kama Mungu wa dunia hii, na maana baada ya Adam tu kukubali kula tunda, shetani akawa na utawala wa moja kwa moja wa hii dunia. Lakini kuna pia kwenye hilo kuna hiyo Efeso 2:1-2 ambayo Biblia inasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, ndio yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Kwa shetani pia anaitwa mfalme wa uwezo wa anga. Lakini pia katika Injili pale tunakutana na maneno ya Yesu alipokuwa anajaribiwa na Ibilisi. Luka ile 4:6-7, Biblia inasema kwamba Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Basi wewe ukisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako. Shetani anamwambia Yesu wazi wazi kwamba ukisujudu nitakupa hii yote unayoyaona, kwa sababu yote yako chini yangu, nami ninampa nimtakaye. Kama shetani angekuwa anadanganya, basi hili lingekuwa ni jaribu la uongo la Yesu. Lakini shetani hakuwa anadanganya, anasema kitu ambacho ni uhalisia, ni fakti za andiko, kwamba vyote vilikuwepo chini ya shetani. Ndio maana anasema mimi ninampa nimtakaye, nikitaka kumpa huyu ninampa, nikitaka kumpa huyu ninampa, kwa sababu ulimwengu na mwanadamu wote wako chini yangu, mimi ndio mtawala wao. Shetani anatamba mbele za Yesu kwamba ukinisujudia nitakupa vyote, lakini bila kujua kwamba anaposema hivyo ndio shetani mjanja, na Biblia inasema yeye ni baba uongo. Kumbuka neno la Mungu alijipingi. Ukisoma ile, tumesoma ile Warumi 6:16 kwamba ukimtii mtu unakuwa mtumwa. Kwa kama Yesu angekubali kumtii shetani, au shetani anasema ukinitii, ukinisujudia nitakupa vyote, sawa, angempa, lakini mwisho wa siku bado Yesu angeingia kwenye utumwa wa shetani, ingekuwa hamna kazi iliyofanyika. Kwa shetani alijua, akisema hapa akikubali nitampa sawa, lakini nitampa bado atakuwa huko chini. Yesu na yeye mwenyewe Yesu angeingia chini ya utawala wa shetani, kwa sababu unayemtii unakuwa mtumwa. Unaona jaribu lilivyokuwa technical.
Kwa hiyo shetani alikuwa anataka kumtafutia Yesu shortcut ya kuweza kuokoa ulimwengu, lakini bila kujua kwamba Yesu mwenyewe anajua maneno ya Mungu, anajua kwamba angekubali kumsujudia angepewa dunia, lakini angepewa dunia kama mtumwa. Kwa hiyo ina maana ingekuwa kazi bure. Ndio maana Yesu akasema umsujudie Bwana Mungu wako peke yake. Kwa hiyo kama shetani alipewa mamlaka, Adam alipoasi, shetani akachukua mamlaka moja kwa moja na akawa ndio mtawala dunia hii. Tofauti na Adam na shetani ni kwamba shetani hana mwili. Kwa bado pamoja na kwamba mwanadamu ni mtumwa, alikuwa ni mtumwa, bado anamhitaji mwanadamu ili kuweza kukamilisha mambo yake kadhaa, bado anamtumia mwanadamu. Ndio maana kuna mambo ya possession, demonic possession, oppression na vitu kama hivyo, kwa sababu shetani ni roho na ili kuoperate katika dunia unahitaji mwili. Ndio maana mwanadamu akamuumba mwanadamu mwenye roho, lakini akamweka ndani ya mwili, kwa sababu hii ni physical world na inahitaji physical body kuweza kuoperate vizuri. Ndio maana tumesema hata kwenye wokovu Mungu alimtumia Yesu akaja katika mwili, akavaa mwili, ndipo akaweza kumuokoa na kumuokoa mwanadamu kutoka katika utumwa wa shetani. Hivyo shetani alichukua mamlaka moja kwa moja, lakini mamlaka hayo hana in full manifestation kwa sababu hana mwili. Kuna vitu anashindwa kuvifanya, ambao kazi yake shetani tunaijua ni uharibifu, hana kazi nyingine ya kufanya hapa duniani. Biblia inasema mwivi haji ila kuchinja, kuua na kuharibu na kuvuruga na kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Swala 6 anauliza kama shetani mfalme, anauliza Sauli kama shetani mfalme au Mungu wa dunia hii, je, Mungu ambao ndio tunasema Mungu huyu anatawala wapi? Anauliza kama shetani mfalme na Mungu wa dunia hii, je, Mungu Elohim ambao tunasema Elohim ni Mungu muumbaji anatawala wapi? Kimsingi Mungu anaheshima authority. Na sio kwamba Mungu hayuko juu ya vyote. Mungu yuko juu ya mamlaka yote, lakini Mungu anaheshimu authority. Akikupa kitu, tunasema karama za Mungu hazina majuto. Akikupa kitu hakichukui. Kusoma ile Zaburi 115 mstari wa 15-16, Biblia inasema na mbarikiwe ninyi na Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Anasema yuko juu ya vyote, lakini nchi amewapa wanadamu. Sasa mwanadamu mwenyewe kampa shetani kwa mikono yake miwili. Mungu hawezi akaja akampata shetani akamnyang'anya, kwa sababu shetani ana hiyo mamlaka ya dunia ambayo alipewa Adam mwanzoni kisheria, na Mungu analiheshimu neno lake. Neno la Mungu ndio sheria. Kwa Mungu japokuwa yuko juu ya vyote, lakini lazima apate sheria ili aweze kumuokoa mwanadamu, kumtoa katika utumwa. Lazima apate sheria. Hawezi akatumia mabavu. Mungu hawezi akatumia mabavu. Pamoja na kwamba shetani kweli ni mharibifu, lakini Adam alimpa shetani kwa mikono yake miwili, wala kudanganywa. Alikubali kumtii shetani, akampa dunia. Ina maana ili kuweza kuchukua dunia kwa shetani, lazima ufuate tunasema vigezo na masharti kuzingatiwa. Ili uweze kumwokoa mwanadamu, lazima vigezo na masharti kuzingatiwa. Ndio maana hata ukiangalia mpango wa wokovu wa Mungu ambao umechukua miaka takriban 4000 tokea Adam mpaka Yesu, Mungu alikuwa anafuata vigezo, anafuata masharti, anafuata sheria ili aweze kumwokoa. Na ukiangalia mpango wa wokovu kupitia Kristo Yesu, Mungu alifuata sheria, alifuata taratibu, wala hakumnyang'anya shetani kwa mabavu. Alilipa mshahara wa dhambi ambao ulikuwa ni mauti, akalipia mwanadamu deni. Ina maana mwanadamu hana tena deni chini ya shetani. Shetani hana tena haki ya kumweka mwanadamu katika hali ya utumwa. Kama ukimwamini Yesu, ina maana unapata wokovu, kukutoa katika hali ya utumwa, kukuingiza katika hali ya utawala na mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu bado anatawala, lakini kulingana na maamuzi aliyofanya Adam, Mungu anahitaji kutumia hekima ili kuweza kumtoa katika utawala. Na swali la 7 na la mwisho, huyu anauliza kwamba kama mwanadamu alianguka, je, wanyama nao waliathirika na ili anguko? Wanyama waliathirika. Anasema kama Adamu aliathiri, anguko la Adamu liliathiri hata wanyama, na kwa nini? Anauliza na kwa sababu gani tunasema na wanyama pia walianguka kulingana na ili anguko. Sasa tukisoma ile Warumi 8 kuanzia mstari ile wa 20 na 22, kuna maneno Mtume Paulo anazungumza pale. Naomba tuyaangalie, alafu tutakuwa tumemaliza sesheni hii yetu ya leo. Warumi 8 mstari wa 20 mpaka 22. Biblia inasema pale, kwa maana viumbe vyote pia vilitiishwa chini ya ubatili, si kwa hiari yake, ila kwa sababu yake yeye aliyevitiisha,
katika tumaini, kwa kuwa viumbe vyenyewe navyo vitawekwa huru na kutolewa katika hali ya utumwa na uharibifu, hata viingie katika uhuru wa utukufu wa watoto wa Mungu. Kwa hapa anasema kwamba kwa makosa aliyofanya mwanadamu ambaye alikuwa ana utawala na dunia, ambao kuna wanyama na vitu vingine vyote, hawa nao waliingia katika hali ya kosa, waliingia katika hali ya uharibifu, waliingia katika hali ya mauti. Mauti iliingia ulimwenguni kupitia mwanadamu. Biblia inasema kwa maana kupitia kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo ikaleta mauti, sio tu kwa mwanadamu, ikaleta mauti na kwa viumbe na kwa wanyama. Kwa wanyama nao wakaingia katika hali ya kukosa, kwa sababu walikuwa chini ya mamlaka ya Adamu. Sio kwamba wao wamekosa wenyewe, lakini kwa sababu wako chini ya utawala wa mwanadamu, na wao wameingia katika hali ya mauti. Kulingana na muda wetu, muda umekwisha, na naamini kuna vitu umejifunza kwenye hili somo, kwenye hii session ya maswali na majibu. Kama una swali lingine ambalo limebakia, au kwa kesho, na comment hapo chini ili tuweze kuliona na tupata nafasi tulijibu. Lakini tunashukuru sana, na Mungu akubariki kwa pamoja nasi katika session zote 3 za somo hili. Kama hujaangalia session za nyuma, kisha unazitafuta, unazitazama, na Mungu atakubariki sana sana sana. Amen.